Na chama cha wanaosafirisha shehena nchini kimepinga vikali madai ya serikali kuwa hatua ya kusafirisha mizigo kutoka bandarini hadi Naivasha ni kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona miongoni mwa madereva na Wakenya. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa chama hicho Dennis Ombok, hatua hiyo inakwenda kinyume na ushindani sawa wa kibiashara. Chama hicho kimeitaka serikali kubadilisha uamuzi huo, la sivyo watawashurutisha madereva kutopakia mizigo katika kituo cha Naivasha. Mashirika ya kijamii mjini Mombasa pia yameshtu hatua hiyo, yakisema uchumi wa pwani utaathirika zaidi. Kwa nini utashurutishwa watu watumie njia ya kusafirisha mzigo ambazo hawapendi wao wenyewe? Na sisi kama transporters tunasema ya kwamba kama watalazimiza mizigo zote ziende na SGR, tutakataa na tutaambia madereva wetu na members wetu wote hakuna mtu atakayepakia huko Naivasha. Manake sasa Mombasa ni kama inatritiwa kama ni mji wa corona. There is no government in the world that destroys the road transport. Na tunaambia nchi zingine za East Africa zijiunge na nchi ya Uganda to resist this government of Kenya from destroying the coast region's economy. Ni makosa makubwa sana kwa serikali kupunguza nafasi za ajira katika maeneo ya pwani na kusema kwamba wanapeleka ajira katika maeneo mengine. Hilo ni kosa kubwa ambalo serikali linafanya wazi wazi, na sisi kama wapwani tunasema kwa sauti moja sote tukiwa hapa, hatutakubali mambo hayo kufanyika, at least not while we are here.